Siku ya uovu sio siku ya kila mtu anaweza kukutana na siku inayoitwa siku ya uovu. Kama jana niliwapa ushuhuda hapo nikasema mimi kuna siku moja nilikutana na changamoto nyumbani kwangu, si ndio? Nilikutana na changamoto. Kuna vitu ambavyo vikatokea. Kuna udhihirisho wa nguvu za giza ambao nikawa nauona kwenye familia kwangu. Sasa nisingekuwa nimetoa silaha ninazo. Ukumbuke pia Paulo alikuwa anatumia mfano wa askari ili tujifunze maisha ya askari pia yakoje. Askari huwa hajiandai siku ambayo inatakiwa pambane hicho anaenda kujiandaa. Lakini angalia maisha mengi ya walokole. Wengi huwa akikutana na changamoto ndio utaona anakuwa serious sana mambo ya kiroho. Utaona ndo anafanya tafakari ya maneno, anameza vifungu, anajiimbilizia maneno kama yote, anajisemea kwa sababu amekutana na nini? Na shida. Lakini haikupaswa hiyo hivyo. Inatakiwa vita zinapokuja zikuta katika nafasi ya kushinda, sio katika nafasi ya kujiandaa. Haleluya. Haiwezekani askari vita inakuja wewe unasema koti langu liko wapi? Sio na vita utachomwa kisu. Bwana Yesu asifiwe. Vita ikija ikukuta umejiandaa huko kamili kabisa, umejifunga, umejiandaa. Adui anapokuja anakukuta umejiandaa. Lakini haiwezekani wewe vita zinakuja na unaanza kuulizia mkuki wangu uko wapi? Hivi niliwekaga wapi hata ukumbuki? Anamfunika kwa damu ya Yesu dereva, anamfunika konda, anamfunika na gari ambao sio bebazi. Yaani ukiwa unaomba katika hali ya umerelax, uko katika relaxed state na sio katika tension kwamba unajua sasa nasafiri. Ajali za barabarani, tena si mwaka wa uchaguzi huwa nakunywa damu sana. Wacha nifunike hapa kwa damu. Unaomba katika uoga, hauombi kama mshindi. Hiyo ni hatari. Sasa hiyo tunaita kwa Kiingereza tunasema ni management by crisis. Yaani una manage vitu kwa dharura wakati itakiwa umejiandaa. Lakini muamini atembee katika hali ya uoga, anapaswa kutembea katika hali ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio anajua safari imefika, anaanza sasa inakuja anaanza najifunika kwa damu ya Yesu. Najitakasa, najiosha. Anajitakasa ili kwamba hata ajali ikitokea sasa akifa aende mbinguni. Sasa Yesu hakuja kutengeneza watu wa namna hiyo. Hakuja kutengeneza watu wa namna ya woga. Ni guesswork. Unahisi na kubuni. Kanisa hilo la namna hiyo Yesu hakutaka liwe na namna hiyo. Yesu hakutengeneza kanisa ambalo lina buni na kuhisi. Yesu aliacha kanisa lenye nguvu sana. Sasa hii leo kinyume chake hatuchapi viboko tukienda kuhubiri. Hatufungi gerezani, lakini sasa tunachopambana nacho ni nguvu za giza na wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Wenzetu walikuwa wakitaka kuhubiri injili wanahofia leo nitakamatwa ndalala gerezani. Ndio mwaekofi. Sisi hofu yetu ni wachawi wataroga speaker isilie. Wataloga mhubiri